Happy Sabbath. God is good. I thank God for this morning that God has given us. Ni wakati tunaenda kupata our morning devotion. Na kabla tuchaanza, hebu na tuombe. Baba Mtakatifu, Muumba wa mbingu na nchi, tunakushukuru, tunasema asanti kwa sababu ya wema wako katika maisha yetu. Tunasema asanti Yesu umetufikisha masaa haya wakati tunaenda kusoma neno lako. Tunaomba uweko wako uweze kuwa nasi kupitia kwa Roho Mtakatifu. Na ili aweze kutufundisha neno lako na kuzudi lako liweze kutimia, ndilo ombi letu katika jina lako tumeomba. Amen. Topic ya devotion yetu asubuhi ya leo inasema in the mount with God. In the mount with God. Mungu anasema come up to me into the mount. Come up to me into the mount. God bids us. Katika kitabu cha Exodus chapter 3 verse 2 to 5 tunaona Mungu anakutana na Musa. Na Mungu akamwambia aende kufanya kazi yake. So tunaona ya kwamba before he could be God's instrument in delivering Israel, he was appointed 40 years of communion with him in the mount. Moses communed with God in the mount in the solitude. Wakati alikuwa anachunga kondoo wa Jethro. Before bearing God's message to Pharaoh, he spoke with the angel in the burning bush. Moses aliongea na malaika wakati aliona kichaka kinachomeka. And then tunaona ya kwamba before receiving God's law, he was called onto the mount and beheld his glory. Kumbuka, topic yetu inasema in the mount with God. Na when we come to the New Testament, katika Agano Jipya, katika kitabu cha Luke, chapter 9, verse 1 to 5, tunaona kuna kasi hapo, Mungu alituma wanafunzi wake. Before they went on their mission, they were called up into the mount with Jesus. Na tutakuja kuona walikuwa wanafanya nini hapo. Na in the book of Acts, chapter 2, verse 1 to 3, tunaona wanafunzi wa Yesu wakiwa mlimani, upper room, kama tunakumbuka. They were in the upper room. Na kuna kitu walikuwa wanafanya hapo, walikuwa wanaomba. They received the power. Na finally, katika kitabu cha Luke, chapter 6, verse 12 to 13, tunaona Yesu akiwa anaandaa wanafunzi akiwatuma nje. A night of prayer preceded the ordination of the apostles. Ni nani alikuwa anaomba? Ni Yesu. Na tunaona pia Yesu akifanya maombi na wanafunzi wale wake, Peter na wale wengine, wakiomba mlimani. Sasa ni nini natuambia? Ni nini tunataka kuongea hapa? In the mount with God. Inamaanisha nini? Inamaanisha having secret place of communion with God. Having place of communion with God. Na tunaambiwa there is power wakati tunakuwa na mahali maalum wa kuongea na Mungu kupitia kwa maombi. We must have times of set apart for meditation and prayer and for receiving spiritual refreshment. Lazima tuwe na mahali na wakati wa kuongea na Mungu. Maana hapo ndio tumeona kuna nguvu hapo. Kuna uwezo wa kufanya mambo makuu tunapokuwa in a secret place tukikommune na Mungu kupitia kwa maombi. Prayer and faith will do what no power on earth can accomplish. Kupitia kwa maombi, kuna mambo mengi ambayo tunaweza kufanya tunapoenda mbele za Mungu katika njia ya maombi.
Na tunaambiwa ya kwamba Yesu huwa anatutumia ujumbe kadha wa kadha tunaposikiza neno la Christ is ever sending messages to those who listen for his voice. Wale ambao wanajiweka mahali Yesu anaweza kuongea nao, anawapatia mambo mengi sana. On the night of agony in Gethsemane, the sleeping disciples heard not the voice of Jesus. Hawakusikia sauti ya Yesu alipokuwa katika Gethsemane. Na mambo mengi sana yaliwapita. Ndio sababu baada ya Gethsemane, baada ya hayo, walishindwa kumtetea Yesu. Kila mmoja akatoroka. Na tunaombiwa ya kwamba, it is because of their drowsiness and stupor that they failed of receiving the evidence that could have strengthened their souls. Kwa hivyo tunaambiwa ya kwamba, tunapokuwa na shughuli nyingi, tunapokosa wakati, tunakaa na Mungu, atufundishe, kuna mambo mengi yanatupita. Na tunakuwa na majaribu mengi yanatushinda kwa sababu we don't commune with God. Kwa hivyo Mungu anatuambia leo ni kwamba, let's place ourselves in communion with heaven. Tujiweke mahali ambapo Mungu anaweza kutupata na kutupatia ziri zake na tuweza kupata nguvu katika maombi. Nimesema hivi. In the mount with God inamaanisha nini? Sio mlimani tunaenda. Ni mahali tunaenda kuketi na Yesu tunaposoma neno lake, anatufundisha tunapoomba. Especially wakati tunaishi ni wakati mgumu. Unless tuenda kwa Mungu atufundishe. Many things are coming, na isipokuwa Mungu atusaidie, hatujui tutafanya nini. Kwa hivyo, ombi langu asubuhi ya leo, ni Mungu atusaidie, tuweze kucreate time, kukaa mbele za Mungu, kutufundisha, na it will not be in vain. Na kwa hayo machache, Mungu aweze kuwabariki. Wacha tumalize kwa ombi. Baba wa mbinguni, tunakushukuru kwa sababu unatupenda, na upendo wako ni wa milele. Ndio sababu umetuagiza ya kwamba, tupate nafasi kusungumza nawe katika mahali petu pasiri. Ni kupitia kwa hiyo Yesu, tunapoleta hoja zetu mbele zako, tutashinda majaribu. Na zaidi ya yote, kuna mambo mengi yanaendelea katika ulimwengu wa giza, katika ulimwengu wa kiroho. Shetani, kuna mambo mabaya anafanya kwa ajili ya watoto wako. Lakini tunajificha kwako tukijua wewe ndio kimbilio letu. Na at the altar of our praises of prayer, God, utatusaidia na utatupatia nguvu kushinda majaribu. Tuhekimishe na hikma ya mbinguni, ndilo ombi letu, na ni katika jina lako tumeomba na kuamini. Amen.